jina lako.
Where we pick up the
Tonight, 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 t
chako sasa mabudu kwana reka rarara boze kata reka mashatara makana reka mashatari bazo kataraba in the mighty name of Jesus Christ reka mashatari bazo kataraba reka mayatari makandara boze kata wewe peke yako kwana wastahili wewe peke yako kwana umeinuliwa reka mazerere mashatari ma yes our God yes our King reka shatari baboze kata wewe peke yako wastahili sifa wewe peke yako umeinuliwa wewe peke yako umeinuliwa zerere oh rerebo shatara baganya raboze kata reka mashatari in the mighty name of Jesus Christ, Rata Mashaka Taraba, Reka Rababo Zekata, Reka Shaka, my father, Reka Mashaka, my God, oh, Makata Rababo Zekata. We worship you, Jesus. Yes, Reka Mayarabo Zekata, hey, Shakaya, you my Zoka, and someone who worship you, Lord, Reka Mashaka Rababo Zekata. Bless your name.
We bless your name, O God. Rema Shataraba Gana. Rekarababo Zekatarama. O God, O God, we bless your name. Rema Shataraba Gana Ribon Zekata. We worship you. We worship you, Jesus. Rema Shataraba Gana. We worship you, Jesus. We bless your name. Wacha tuweke mikono yetu pamoja tunapo shangilia praise and worship team. Si ufungue mdomo yako kwa dakika moja, mwambie Bwana, nena na maisha yangu, nena na moyo wangu, usinipite mokozi. Unaposuru wengine, nitembelee Bwana, badilisha hatima ya maisha yangu, badilisha maono yangu Bwana, badilisha ndoa yangu Bwana, badilisha kazi yangu Bwana. Makayandara baboria, Jehovah Ramasikala yanda, Kindara baboria shanda, Makayandara baboria, our God and our Father, we open up to receive your word. Bypass us not, our Father. We totally submit, Lord. We totally surrender before you, Lord. We humble, we cannot be able without you, my Father. We desire more of you, our Father, more of you, our God. We worship you and we praise you in Jesus' name. Amen. Let's put our hands together. Amen. Amen. Nataka kukaribisha popote ambapo natupata katika mitandao yote ya Apostle John Kimani William. Karibu sana. Let's, before we sit down, take this time to appreciate our director, Apostle John Kimani William, our chairman, Bishop Jesse Reli. Tuweza ku appreciate the entire committee ya Prayer National Committee. Situweza ku appreciate kwa makofi mazuri. Amen. Wale mnatupata, tuko hapa katika Athletics Club hapa Nakuru. Ni kiwanja ambacho ni cha mchezo, ndipo tumeweka hema hii ya makutano mahali hapa. Mkutano huu umeandaliwa na National Prayer Committee, madhumuni ikiwa ni ya kwamba kuombea taifa yetu kwa sababu ya zile janga ambazo tumeziona. Kwa hivyo popote ulipo, kama uko katika maeneo yote, umekaribishwa sana katika mkutano huu. Come and we stand for our nation, we contend for our nation, to declare kwamba mapenzi ya shetani hayatatimia katika mkutano wetu na katika taifa yetu, na taifa yetu itawekwa huru. Sisi wote tunajua kwamba kuna mambo tunapigana nayo. Tunapigana na ajali za barabara. Kama vile Mam Naomi, Reverend Naomi alituongoza, akasema ya kwamba zaidi ya watu 3,000 kuanzia Januari mpaka sasa wamefariki kwa ajali za barabara. Si tunaona ni agenda ya shetani. Na tunaweza simamisha, tumepatiwa uwezo na mamlaka wa kusimamisha agenda zote za kipepo. Na tunajua kwamba wakati shetani anataka umwagikaji wa damu uweze kuendelea, ni kwa sababu ana reinforce madhabahu yake. Na si tuko hapa kuweza kupangua na kuweza kuvuta kile ambacho wanafanya na kuweza kuharibu agenda zake, na kusema ya kwamba kila kafara ambayo imetolewa tuna nullify kwa damu ya Yesu Kristo, na haina nguvu na itakuwa na uwezo. Kwa hivyo tuwakukaribisha, karibu sana. Wale mnatupata kule Heaven's Gate Prayer Mountain, karibuni sana. Church Without Wall, wherever you are watching us, you are most welcome as we continue to contend and to fight for our nation. May God bless you. Wale tuko hapa kanisani, hapa katika hema makutano, just appreciate yourself for being here, and God bless you. My prayer ni ya kwamba more grace upon your life as you continue to wage warfare
against all the of this. Nataka kufungua neno la Bwana, ujumbe ambao ninauleta ni ya kwamba breaking the siege, tuta break the siege, breaking the siege. Ni kama tumezingirwa. Ukiangalia yale mambo yanafanyika, unaweza ona ya kwamba ni kama ukuta unawekwa. Ni kama shetani anaona ametuweka kwa cage, mahali ambapo hatuwezi kutoka. Dhiti ya kwamba watu wanaweza ulio kio, wanaweza kufa kihorera holera katika barabara. Wale ambao wakufi barabara nao pia wanakutwa na banditry, yeah? Ile wizi wa ng'ombe, na watu wanakufa, damu inamwagwa every day. Unasikia kuna watu wameuliwa, kuna watu wameuliwa, kuna mifugo imechukuliwa. Sio hapo peke yake, tuko na mgomo wa madaktari ambao watu wengi wamefariki na wengine wameadhirika sana kwa sababu matibabu. Kama jana ndugu moja alinipigia akaniambia kwamba mama yake amepumzika. Pia tulikuwa na mama ya mchungaji kule Maimahi hiyo jana usiku, na akatuambia kwamba pia mama yake amepumzika. Unakuta kwamba kwa sababu hawakupata matibabu kwa ile wakati iliyotakikana. Sasa hizo ni zile vifo ambazo hazijulikani, za wale watu wanakufa kwa sababu hawakupata ile matibabu ilitakikana. Ukiangalia sasa, tukiangalia pande zote, ni kama kuna siege ambayo tumewekeo ya kwamba hatuna mahali ya kutorokea. Sio hospitali, sio kule manyumbani, sio barabarani, lakini tuko hapa kupigana hiyo vita. Hiyo vita lazima tuipigane na lazima tutashinda. Na ndio hiyo ndio ilisababisha National Prayer Committee waweze pamoja na wachungaji wa Nakuru, Pastors Fellowship na other forums, waweze kukubali kuja pamoja na kuweka mkutano huu. Na najua kwamba mambo mengi yatafanyika kwa sababu tumekuja pamoja. National Committee imekuja kusaidia, si kusema wachungaji wa Nakuru wangeweza, lakini tumekuja kucluster those graces ili tuweze kupigana na janga hili, na naamini ya kwamba mambo makubwa yataweza kutendeka. Na tukwenda kwa neno ambalo tutangalia wana wa Israeli, hata wao pia walikuwa kwa mahali ni kama walikuwa wamezingirwa. Na tutakusoma katika kitabu cha Ezra, Ezra chapter 10, and I'm reading from verse 1. Inasema, well, Ezra was praying and confessing and weeping and throwing himself down before the house of the Lord. A large crowd of Israel, men and women and children, gathered around him. They too wept bitterly. And Shekaniah, the son of Jeriah, one of the descendants of Alem, said to Ezra, "We have been unfaithful to our God by marrying foreign women from the people around us. But in spite of this, there is still hope for Israel." Eliguza mtu mwambia kwamba, there is still hope for Kenya. Hata kama tunasoma magazeti kila siku na tunakuwa ni kama kuna maji, tumbo joto inakuwa kwa sababu ya kile ambacho tunasikia kinafanyika, there is still hope. Kwa sababu wewe uko, mimi niko, na tunaweza kusimama, na tunaweza kuclaim freedom in Jesus' name. Tunaweza kupigana vita ya taifa yetu, na ndio tuko hapa tupiganie vita ya taifa yetu. Ezra walikuwa katika hali kama hiyo, na wakaangalia kile kilisababisha Ezra aweze kulia sana. Aliona the spiritual condition of the children of Israel. Akaona vile walikuwa wamedhoofika. Akaona ya kwamba hawakuwa na uwezo, hawakuwa na sauti, hawakuwa na usemi. Walikuwa wameadhirika, maisha yao yalikuwa yameadhirika, their spiritual life. In other words, Ezra looked at their spiritual life of the children of Israel. Akaona ya kwamba vile wako hakuna matumaini kwa sababu maisha yao ya kirohoni yamedhoofika sana. Lakini hata hivyo alipokuwa nalia na kusame na kuomba msamaha, kama vile tumeongozwa kipindi cha repentance na cha kuweza kuingia kwa toba, hivyo hivyo ndivyo Ezra alivyofanya. And when we read this Bible, we see that ya kwamba Ezra aliweza kupata ushindi mkubwa sana kwa sababu alisimama na akajua ni wapi aliweza kukosea.
tuko hapa tupigane na nguvu zote za giza, na mahali ambapo tunaweza kuwa tumekosea ndio tukaingia katika utumwa. Ezra anasema kwa wana wa Israeli walienda wakaintamare na zile makabila ambazo zilikuwa kule. Na kwa sababu hiyo intermarriage, the spiritual condition ikaanza kudeteriorate na ikaharibika sana, that kiasi ya kwamba hawakuwa na uwezo wa kupigana vita. But akaambiwa na kuhani, there is still hope for the children of Israel, because Ezra, you can stand Ezra. Sasa maandiko inaendelea kusema ya kwamba there is still hope for Israel. Now let us make a covenant before our God and send away all these women and their children according to the counsel of the Lord and of those who fear the command of our Lord. Let it be done according to the law. Rise up, this matter is in your hand. We'll support you. Take courage and do it. Are you ready to take courage? Siuko tiari tutapoingia kwa warfare. Ezra aliambiwa kwamba, rise up Ezra, this matter is in your hand. You are well able to change the situation. Atakama watu wamefinyika kiasi hiyo, atakama watu wamegandamizwa kiasi hiyo, Ezra, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, amuka, hii jambo liko mikononi mwako. Na mimi nimekuja kuambia the intercessor, nimekuja kuambia the saint, nimekuja kuambia the called one, kwa sababu sisi wote tumeitwa, the priest and everybody, that this matter is on our hand and we can be able to do something. So don't be afraid. Usione kwamba kama kuna mambo haiwezekani. God has given us authority and power. No, sometimes as believers tunakuaga mahali tunajiona ya kwamba kama ni watu wa kuhurumio, kama hatuna uwezo. Lakini shetani anajua that ya kwamba whatever we carry something great, na that ya kwamba we can also function like God. We are the children of our God. Na sisi tunaweza function kama Mungu. Now that's what the priest anaambia Ezra. Anamwambia Ezra, the matter whether Israel is going to go down or whether Israel is going to prosper, it is in your hand. You can do something, Ezra. Unaweza simama na ukaweza kureverse kila kitu. I prophesy to the Ezras of our generation, we can reverse this thing. We can be able to handle this thing. It is not too big that we cannot be able to handle it. God has given us authority, na tunaweza simama na to prophesy. And this afternoon, I'm laying the basis of the prayers ambazo tutaomba, tutapigana na kile ambacho kimesimama. Kijiite mugomo, kijiite banditry, kijiite accident, whatever name the devil want to baptize himself, we know he's the devil. Na tutapigana na yeye, na tutamnyamazisha, na kumkosesha uweza. Sasa wakambia kwamba, let's come back and renew our covenant. Ndiyo wakambia kwamba, let's renew our covenant with our God. The reason why we are down, the reason why things zimepata an upper hand juu yetu, ni kwa sababu there is a broken covenant. And I believe this meeting, as a healing meeting, ya kuombea mambo haya, that's why we are coming together, brethren. Ndiyo kama kuna kitu kilifanywa vibaya, ndiyo tumekuwa na wakati wa kuweza kuomba. Nina kuambia Mungu ya kwamba tunajua ni sisi tulitoka mahali yetu. Any spiritual defeat we experience as Christian is a result of disobedience somewhere. Yani ni vizuri kukubariki that ya kwamba ukiona a spiritual defeat, there is a disobedience somewhere, na ndio shetani akapata an upper hand. In the case of the children of Israel, the reason why they were defeated ni kwa sababu kulikuwa na disobedience. They had broken the covenant. The covenant was that you are not going to intermarry with the world. Has our church in our generation intermarried anywhere? Sasa ni sisi kuangalia. Na hapo ndipo tutasema ya kwamba any intermarriage katika church tunaifukuza leo kwa jina la Yesu Kristo. That is exactly what Ezra did. Akaambiwa kwamba, let's chase away these women and their children. There are some things ambazo tuna deal nazo na kuzifukuza. Wewe utasimama, utaomba, utasema ya kwamba kile ambacho ni foreign, ambao kimeingia church, ambacho kinasababisha church isikuwe vile inavyotakikana, tunakitoa kwa jina la Yesu Kristo.
Ana Ezra akagundua kwamba kumbe mambo haya ni rahisi namna hii. Walipofukuza tu wanawake na wakafukuza watoto wa kigeni, Israel ikarudi mahali yake. It's from there the Ezra wataenda kujenga hekalu, watafanya mambo makubwa. It's from there the walls of Jerusalem. Nehemiah atakuja later kwa sababu spiritual condition imeanza kuimprove kwa wana wa Israeli, na Nehemiah is going to come later na rebuild the wall of Jerusalem. Wapendwa, tunapopigana na mambo fulani katika warfare, unakuta kwamba there is a release. And I want to speak for things that happen when people enter into a spiritual warfare kama ile tumeweka kupigana nayo. One of the things is that long-term bondages are destroyed. We are here. They are long-term bondages. This accident zimekuwa along, ni bondage imetoka mbali sana. Na leo tunataka kuishughulikia. You see, this meeting is so urgent. Haikuwa na nafasi ya kupatianwa muda mrefu kwa sababu mtumishi wa Mungu, Mungu aliweka mzigo, akaweka. This is not a meeting ambayo imeplaniwa for more than 1 week. Eh? Ni wakati tulikuwa kwa caravan. Hii caravan ya kuombea the Mount Kenya region. There is a time that God spoke to the servant of God. Kamwambia kwamba don't watch helplessly. Rise up and make a meeting now for prayer and wage war over this demon. Na ndio akasema ya kwamba hata kama ijatayarisho, akatangaza mkutano, ndio tuko hapa. Kwa hivyo ni mkutano umetoka kwa moyo wa Mungu. Na mimi najua kwa sababu umetoka kwa moyo wa Mungu, kuna bondages ambazo zitafunjika sasa. Na wakati Ezra alipofanya purging ya wana wa Israeli na wakafukuza the foreign things ambazo zilikuwa zimeingia, akuta ya kwamba Mungu akaweza kushuka, Mungu akaweza kuwa pamoja nao na wakaanza kupata ushindi mkubwa. Na sisi tunasema ya kwamba kile ambacho kiliingia katika taifa yetu, mahali ambapo as a nation tunaweza kuwa in one way or another tumefunja maagano. Na kwa sababu unaona damu inamwagika, damu ni kitu kimoja ambacho umkasirisha Mungu. Na shetani anajua that where there is much of shedding of innocent blood, anajua ya kwamba a curse can find its way. A curse inaweza ingia kwa wepesi sana na watu waanze kuangaika. We have to do something so that imvu ambayo inanyesha sasa isipotelee. Kwa sababu tunajua kwamba bloodshed inaletaga dryness. A land become dry. A land inashindwa to give forth kwa sababu kumekuwa na famine na sasa haiwezi kuzalisha. Na hiyo ni sababu ya damu. Hata Mungu akaambia wana wa Israeli, akawaambia in the land that I'll give you, make sure that you don't shed innocent blood so that the land may refuse, because when you shed the innocent blood, the land will refuse to give you food. Na kwa hivyo tunajua kuna njaa, shetani ametega, na lazima tupigane na hiyo bondage. Hii lazima ianguke. Hatuwezi kuishi maisha kila siku ni accident, something must happen. Siku na siku ilikuwa saliga na ikanyamaza. You remember wakati tulipelekwa pale na director and we prayed and other ministers of the gospel, na watu wengi. I remember even the first lady school alikuwa the second, alikuwa makamu. And she also, we also nakumbuka tulienda naye huko. Another groups, ambao zilienda kuomba. Na hiyo, ina hiyo roho ilikuwa imenyamaza. Sasa tena imeanza kuinuka kichwa. Na sisi tunasema kwamba tutaigonga kabla ijatokea kabisa. Kabla ijatokea kabisa, tutagongana nayo. That your bondage tuambia kwamba wewe hauna uwezo tena. Maroho hizi za migomo lazima zinyamaze. Tutaomba ya kwamba kuwe na mapatano na hospitali yetu iweze kufunguliwa. Tutaomba ile wizi wa mifugo na watu kuhamishwa na kufurushwa makwao. Tuko hapa kuisimamisha. Tunapigana na hizo roho. Hakuna mtu yoyote ni mbaya. Serikali sio mbaya, madaktari sio mbaya, wenye kuiba mifugo sio wabaya, wenye kuibio sio wabaya. Hakuna madereva sio wabaya barabarani, tukasema ni hao ama magari yao. Hizo ni zile tunaweza lete kama vitu ambao tunaita escape goat, yani ya kuoneshana ya kwamba ni kitu hii imefanyika. But ukweli wa kwamba kuna roho, there is a spirit behind it. And that's the spirit behind all those things, is a spirit we want to tackle it in prayer and wage war against it. Na wakati tuta arrest your spirit, mambo itakuwa sawa.
mambo itakuwa saba. Kwenye ya madereva si wamekuwa kipeleka gari vizuri katika hiyo barabara. Si sasa wameanza. So understand is a spirit. There is a spirit behind. Na hata tukishika tufunge huyu, tufunge huyu, tufunge huyu. Zile roho zitaendelea tu kwa sababu ni roho inatoka kwa mtu inaingia kwa huyu inaingia kwa huyu. Kwa hivyo let's arrest the spirit up that is behind na tuseme ya kwamba haina uwezo. Tumesema inatokana sababu ya breaking the covenant. We shall have a time kusema ya kwamba in a covenant we have broken as a nation, may the Lord forgive us. Another thing, this we see a mixed life of the children of Israel. The reason why ilikuwa spiritual condition yao ilikuwa so weak that ya kwamba they could not wage as a spiritual warfare against their enemy ni kwa sababu their condition was so weak. Walikuwa wa Kristo ambao hawana nguvu kwa sababu of the mixed life ambao waliishi. Na sasa sisi hata tuko kama church tunakatana na hizo maroho. Hizo maroho za kudunisha, hizo maroho za kufanya kwamba we live a mixed life ambapo inasababisha hatuna authority, hatuna nguvu, tutakatana nayo. Sema Bwana tunakataa. Mahali ambapo tunaweza kuwa tumejichanganya, mahali ambapo tunaweza ingia katika false worship. And we see those brethren were also worshiping. Walikuwa bado wanaabudu. Wako na miungu ya kigeni, wako na wage wa kigeni, na bado wanaabudu. Sasa that worship inaitagwa a false worship. Tunakataa kuingizwa kwa false worship. False worship inasababishaga watu wakose spiritual strength ya kuweza kusimama na kuwage war. But today we are waging war over this spirit. Tunasema hizi roho ziweze, hizi bondages ziweze kukatika na watu wetu weze kuachiliwa. Number two, as we continue to enter into spiritual warfare, hidden roots will be exposed and eliminated. Hidden roots, this accident, this mugomo and this banditry ambazo tunaona, there is a hidden thing. Mambo ukiona ikifanyika, kuna kitu ambacho kimejificha, ambacho kinasababisha mambo hayo yaweza kufanyika. We are going to the root na kusema ya kwamba, let every hidden thing be exposed in Jesus' name. The hidden things are the things that empower and reinforce those demonic altars. Ndio unapopigana unakuta ya kwamba kuna madhabahu unapigana nayo, na inakuwa ni kama unapiganaga nayo kila siku. Jana uliomba, leo unaomba, kesho utaomba, na ni kama ile kitu haiondoki kwa sababu nyuma ya hiyo kitu kuna kitu kimejificha kule hakijaonekana. There is a hidden thing that is empowering that thing, na ndinaendelea. Lakini tunapoendelea katika warfare na kupigana vita vya kiroho, this is in the important of waging a spiritual warfare, that ya kwamba hata mambo hayo ambayo yamejificha kwa sababu ya vita kuwa kali, yanawezaga kuja juu na yanakuwa eliminated. Na tunaweza kuiangusha na kuweza kuiweka chini. Na agenda zote za shetani zinangoleo na zinaharibio, na ushindi unaweza kupatikana kwa njia kubwa. Let me give you a very good example. Wakati Akan alichukua vitu na akaweka kwa hema yake, na Israeli wakenda kupigana vita, they didn't win that war. Hawakushinda hiyo vita. Because there was a hidden thing that is causing them to lose the battle. Na si tunatangaza leo, any hidden thing inaweza sababisha tushindwe vita, ikuwe exposed katika mkutano huu kwa jina la Yesu Kristo. Wakati roho atakuwa kitembea hapa, hata kupitia unabii tumejifungua na kuweza kutamuka. Jana usiku tulikuwa maemahio, na the Spirit of God aliweza kunena. And tukajua kwamba vile roho alinena akatupa direction, na tukajua kwamba mambo hayo yamekwisha. So we said that even the Spirit of God in our midst, the prophet wa Mungu ataongea, hizo mambo yatakuwa exposed kwa sababu tunapigana vita. Na ndio unaona when we pray a lot, ndio unaona unapokuwa kwa mkutano na tumepelekwa kama vile tulipelekwa kwa muda mrefu wa kuweza kuomba. Watu wengine wanashindwa kwani tumeomba hiyo maombi muda mrefu hivyo. Hiyo ndio inasababishaga yale mambo yamejificha, yale mambo kama ile Akan alikuwa ameweka yaweze kuwa exposed. If we want God to expose the hidden things that are preventing you from advancing and becoming the very person that God wants, you must have a long prayer. Look what the Bible says. Joshua prayed from morning
to evening. You can see that prayer. Leo tukiambiwa hapa tutoke huko nje juu ya jua na tuweze kuinama tuweze kuomba. Si unaona itashinda watu? Kwa sababu hata kama ya risari moja inashinda watu. Na Joshua amekaa mchana mzima kwa jua, amechomwa na jua na ni kwa jangwa ili aulize Mungu ni kwa nini tumeshindwa vita? Ni kwa nini tumeonesha adui kisogo? Tuko hapa tunalia tunaambia Mungu ya kwamba ni kwa nini Kenya imeonyesha adui wanajiita ajali visogo? Hata serikali imejaribu kama vile tuliongozwa asubuhi. Si eti wajajaribu, wamejaribu kupeleka jeshi, wamejaribu kupeleka kila kitu. Waweza kusimamisha kitu hiki. Lakini ni kama tumezingirwa, ni kama hatuwezi kutoka hapo. Siku moja ndugu yetu anaitwa Hezekiah aliweza kuzingirwa na kukakuwa na kujigamba kwa wale ambao walikuwa wanapigana na yeye kwa sababu walikuwa wameona ya kwamba Israeli hawezi kutokea. Kuna watu wanaona kama tumezingirwa namna hiyo tuwezi kutokea. Akaambia watu msiogope. We have a God who make the heaven and earth and their arm is the arm of the flesh. Na kweli siku hiyo maandiko inasema ya kwamba Mungu akatuma malaika mmoja, only one single angel from heaven, akakuja akaua watu wote wala washujaa na vitu vyao. Na siku hiyo Mungu akapatia Hezekiah ushindi. Watu walipoamka asubuhi wakakuta all the heroes ya maadui zao wamelala flat, wamechinjwa na malaika mmoja ambao Mungu alikuwa ametuma. That's the God we serve, brethren. That's why we should not fear. Understand, we have a God in heaven and there is nothing that is too hard for him. We are going to pursue in prayer. We are going to declare, let any hidden sin that can empower the altar ya accident iweze kukufa. Tutapigana na hiyo kwa sababu kiona madhabahu ya ajali kuna altar ambayo ina empower madhabahu hayo. Ukiona vita vya mukabira na watu wanafurushwa kwao, there is a spirit behind that. There's a spirit behind that. And when you deal with that spirit, unakuta ya kwamba watu hao ambao wamezingirwa wanaweza kuachiliwa. If Ezra was able to turn the table na akaweza kubadilisha ile hali, I believe you today here and together with me and others that are with us, we are able to turn the tables and we can change everything. And we can live as free men. Mungu ametuweka huru. That can become a reality in our life, that ya kwamba Jesus set us free. Na kama alitufungua, hatutaki kuishi tena katika utumwa. Tunakataa kuingizwa kwa gongo la utumwa tena na shetani. Eti kwamba tumeokoka na ni kama tunahurumio. Hiyo maisha hatutakubaliana. Tutakubali tuingie kwa vita na tuseme ya kwamba we must live according to the word of God. We must be the people that Biblia imesema sisi ndivyo tulivyo. We are the children of the Most High. So this bondage lazima iweze kumalizwa na lazima iweze kuanguka. And number three, stubborn obstacles can be removed and we can be empowered. Hata kama hizo vitu vinaonekana kama ziwezi kutoka, unajua kuna obstacles zinakusimamaga na zinakuambia kwamba kama cancer na zile vitu zingine zinakuambiaga mimi siwezi kutoka. Vitu kama hizi, umwagikaji wa damu kama burdentry ilianza miaka mingi, wizi wa ngombe. Sasa unasema sisi tumekaa hapa, babu zenyu walitukuta hapa, baba zenyu walitukuta hapa, na nyinyi mwatukuta hapa, watoto wenyu watatukuta hapa, hatuwezi kuondoka. Tunasema hakuna kitu hakiwezi kuondoleo, hata kama zinaweza jita majina gani. Wakati tunaingia katika vita vya roho, tunapiganaga na mambo yale yamekuwa established katika ulimwengu wa roho kwa muda mrefu. Na hiyo ndiyo warfare ya kuweza kungoa mambo hayo. Na ndiyo Mungu akamwambia Jeremiah, nimekupatia mafuta, nimekupaka mafuta na kukuinua nabii wa kuweza kungoa. We are uprooting those things. They have been there for a long, we know. We don't deny that. But we also have power to uproot them. And they can be uprooted. Whatever is not born of our father, or whatever is not planted by our father, will be uprooted from the root. We are going to the root of these things. Na tuweza kudeal nazo. Na itafanyika. Kwa sababu Mungu anafanyaga. We had lived muda mrefu sana pasipo na mambo hayo.
ni kuinuka tu yanainuka kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaipatia nguvu iweze kuinuka. So we also we can be empowered. We can be empowered to deal with those things katika maisha yetu. Usione ya kwamba ujiangalie useme ya kwamba sasa mimi vile nilivyo ninaweza saidia kwa njia gani. You be empowered. Be the spirit of God that empowers kuweza kufanya mambo hayo. What we are not supposed to do. Ninapo anzia kwanza sasa kumaliza. What we are not supposed to do when we are breaking a siege. Wakati tunapigana vita ya kubreak siege. Kwa sababu hii ni vita ya kubreak mambo ambayo imetuzingira na ni kama hatuna mahali ya kutorokea. We need to stand firm and let and don't and we may not allow ourselves to be discouraged by the enemy. The enemy to show us that we don't have power, we don't have authority, and believe that we don't believe we can be able to do it. You know, sometimes we can enter into prayer and we don't believe that ya kwamba we have what it is to be able to do what we are praying for. Na hiyo ndio shetani anawekaga kwa watu wengi. Watu wengi wanaweza omba na wasiamini. I want you to believe for these 3 days that will be here that ya kwamba God will empower us to be able to deal with those things ambazo zimesimama kwa muda mrefu. So let us not, let's stand and just claim our freedom in Jesus' name. John 8:31-32 inanena kuhusu claiming our freedom. Let me just read that word. Kwa wale wanatujoin, tunanena kuhusu breaking the siege. And we are here to break the siege ambao inaonekana ni kama imezingira taifa yetu for many years. Ni kitu ambao kinaenda na kinajirudia rudia. Na tumefika mahali tunaweza onekana kama ni watu wa kuhurumiwa, hatuna uwezo wa kupigana na mambo hayo. Maandiko inasema vizuri katika John chapter 8. The Gospel of John chapter 8. Let me read from verse 1. Inasema, to the Jew who had believed him, Jesus said, if you held to my teaching, if you hold to my teaching, you are my really disciples. You will know the truth, and the truth will set you free. These are the Jews. Wale walimfuata akasema, mkiandamana na mimi, mtajua ukweli, na ukweli utawaweka huru. Ukweli, they had to live according to the truth of the word of God. And so kwa sababu sisi tumepatio mamlaka na tumepatio uwezo, we must live that life as people ambao tuko na uhuru na tuko na mamlaka. And every day of your life, live that word that Jesus has set me free. Yesu ameniweka huru. Don't live kama mtu ambayo hako na uhuru. Don't look at circumstance. Ati mambo yale yamefanyika, sina pesa, sina hii, sina uwezo. Don't look at those things. The Bible says you have been set free. Na sisi tunajua kwamba tumewekwa huru. Na kwa sababu tuko huru, tunasema tuko huru teretele. Sio watu wa kukalio na accident tena, sio watu wa kukalio na badentry tena, wizi wa mifugo ama mikomo, haiwezi kuwa na mamlaka juu yetu. Sisi tuna uwezo wa kusimamisha mambo. Na lazima tukubali ya kwamba tunapoomba mambo haya yanaweza kusimama. Tunapotangaza katika ulimwengu wa roho, mambo haya yanaweza kusimama. Tumepatia uwezo wa kuumba. Tutakuwa mahali hapa kuumba amani. Amani inaumbwa na sisi. Maandiko nasema you are gods, but you die like mere men. Lakini sisi tuko hapa tunasema hatutakufa kama watu wa kawaida. Lazima tutaumba amani katika jina la Yesu Kristo. Kule ambapo watu hawakai, lazima tutadeclare from this altar that ya kwamba watu warudi kwao na waweze kusoma. Watoto wale wamefukuzwa, hawako mashule. We cannot just care na tuona watoto waendi shule na tuone kama ni kawaida. Tunapaswa kuwarudisha shule na kusimamisha mkono wa uovu ambao unaendelea. Hata hapa kwetu manyumbani tunapoendelea kuombea mambo haya, hata wewe uombe kwako na uombe maisha yako na uombe kwenyu, na uamini ya kwamba sisi tuliwekwa huru. Hatuna haja ya kunyanyaswa tena na magonjwa ama maroho yoyote.
hizo tatu ni zile tume highlight. Lakini kuna madawa ya kulevya bado yako, usiyasahau. Bado tutapigana nayo hata katika mkutano huu. Watoto wetu hatuwezi okoka na wakae kwa madawa ya kulevya. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Huo ndio utumwa, tunasema ya kwamba tunakataana na utumwa huo. That ya kwamba tumeokoka na bado ameshika watoto wetu, bado ameingiza kwa madawa ya kulevya, bado ameshika waume wetu, ameingiza kwa madawa ya kulevya, bado ameshika wake zetu, ameingiza pale. Lazima tutapigana hii vita na kusema kila bonde jamaa imeshika taifa yetu, lazima iwatilie. Umasikini pia, tunapoombea mambo haya, hata umasikini tunauombea. Na tunasema ya kwamba ukue uprooted. Tusichague tu mambo fulani. Wewe una uwezo ya kupigana na mambo yote. Ni vile shetani anatuoneshaga ya kwamba hii mnaweza pigana nayo na hii hamwezi kupigana nayo. Lakini mamlaka na uwezo ni wa kupigana na kila bondage ambayo shetani ameweka. Na tuna declare kwa mkutano huu that ya kwamba every bondage ambayo ameingiza watu wa Mungu na amewafunga na watu wa Mungu nayo lazima itafunjika. Ijite magonjwa, ijite mugomo, ijite umasikini, ijite umwagikaji wa damu, accident, whatever name you want to call yourself. Today we are waging war against you, and we are telling you we are free, and we are freed by Christ, and we are free men and free women, and we are going to live as free people who have been set free by the blood of Jesus Christ. We have been given power and authority. This is a time to exercise that authority ambao tuko nayo. We cannot say that ya kwamba tuna authority na shetani bado anaendelea kupata njia yake. Tuta exercise authority hiyo. And I want you to speak by faith. Nuse, kile kinampeaga nafasi ni wakati ambapo tunaona mambo mengine kama ni magumu. Ezra aliambiwa kwamba, Ezra, rise up. The matter is in your hand. The matter is in your hand. And I say for the Ezra's of our generation, this matter, it is in our hand. And we are well able. And there is still hope for the Israelites. Ndio Ezra aliambio. Everybody, walipoangalia wa Israeli, walisema the Jews are finished. They are completely crushed. They can never rise up again. They can never amount to anything. Na wakaona, mwisho ya wa Israeli mefika. Ndio unaona Ezra 10, wakati anaponeneo anaambiwa muka, there is still hope for the children of Israel. I prophesy to our nation, there is still hope in this nation. This nation is not gone. Everything is not completely destroyed by the enemy. Hata wale mbuko na watoto wameingia kwa madawa kulevya, I come to prophesy to you. There is still hope. You can still regain those territory. You can get your children back. Don't give up and don't quit. Don't look at the circumstance and think that it is over. It is not over. It is not over. Unajua kuna wakati tunaombaga, alafu shetani anafanya kesho. Anasema ya kwamba, sijakufa, bado niko. Bado niko. Hata akifanya hiyo, bado tutamwambia kwamba, you are dead. You have no power. You have no authority. Nakumbuka siku moja nikuwa napigana na mtu, nikipigania msichana yangu mdogo. And when konekelea mkono kwa paja yake hapa, na shetani tunapoomba ndio inachipuka zaidi, anaonesana ya kwamba I'm alive. Ukiti umetoka mkutano, umeombeo, umepakwa mafuta, unasikia tu ya kwamba hiyo kitu umekufa, ndio inatokea sana, inakuonesha niko mpendwa, bado sijaenda mbali. So sometimes that's what the devil does, but that does not mean that ya kwamba hajakufa. The fact that you see it does not mean that Yakwamba is still alive. No, no. Imekufa. Wakati huo ulipoomba na ukaamini, ndio mwanzo wa kufa hiyo kitu ilianza kunyauka. Ni ile tu inafunga macho kujioneshana that Yakwamba iko. Number two, I'm speaking what to do, what not to do when you are breaking a siege. Wakati umezingirwa na unaona Yakwamba kile ambacho unapaswa ufanye. Nimesema stand firm in the word of God. Confess the word of God over your life, over your life, all our roads. We are going to confess the word of God over the children of our, over the life of our children. We are going to confess the word of God. Ikiwa ni katika mgomo, tutatangaza neno la Bwana. Confess the word of God.
Si that ya kwamba wewe umekwisha. Yesu Kristo alidil na mambo hayo na hauna uhai. Unajua mugomo ni roho. Na roho kisema ikufe, inakufa. You don't fight with anybody. You just kill the spirit. Eh? When you speak death to the spirit will die. When the spirit dies, sini kama magonjwa. Magonjwa, daktari anapopigana na viini, uua viini. Hata kama kinonda ni kikubwa, akiua viini, hata kama kinonda kinaonekana, na hata kama kinauma wakati huo, haijamaanisha hakijatibio. Kwa sababu, kimekwisha kufa, zile viini vimekufa, na uponyaji utapatikana. So, hiyo ni kusimama na kuamini ya kwamba Kristo tulipoomba alifanya mambo hayo. The greatest battles in our mind is to wait to see the perfection ya kile Yesu anafanya kwa maisha yetu. Hapo ndipo maroya doubt na unbelief inaingiaga kwa sababu unaangalia unaona kinonda Mwando waliniambia kimepona na bado unaona bado kina uchungu, bado kinaonekana kinatoka damu. Sasa una doubt ya kwamba kama jambo hilo limetendeka. We want to believe and stand firm in the word of God. Standing firm means that ya kwamba there are waves ambazo zinaweza kuja za kulete doubt katika maisha yako, but you can still stand firm in the word of God na kudeclare kwamba these things are not going to be there again. Usiona kesho mgomo, useme ya kwamba na Mwando ijakwisha, tumeua, wewe amini ya kwamba imekufa, and stand firm by that word na kudeclare kwamba you are dead, you are not alive. Na hivyo ndivyo nilipigana na hiyo kitu. Nikaiambia you are dead. And I heard it from a preacher alikuwa anaitwa Trolin kule Uganda 1991. Kasema ya kwamba mtoto yake alikuwa na cancer imetoka kwa kichwa. Na ni kama wamezingirwa. There is no hope for that child because there was no hakuna tiba kwa cancer. Na imetoka ile kitu inafuraga inatoka inakuwa kubwa mbele ya uso. Na wakati alikuwa anaiekelea mikono anaiambia kwamba you are dead, ndiyo ilikuwa inazidi kukua kubwa kumuonesha ya kwamba siko. Akatuambia kwamba he did it for 1 year. Every day anaekelea mkono, anasema you are dead, you are not alive. Nao inamuambia sijakufa, naye anaambia imekufa. Akasimama katika lile neno and eventually it withered and it died. Hata hiyo kitu ambayo inaonekana ni ngumu. Itiite uizi wa mifugo ya ng'ombe. Useme baba zetu waliombea. Useme baba zetu waliikuta wakaiombea wakosa kutoka. Hii ni wakati wetu na wakati wetu tuna ufunuo na tunaomba katika ufunuo. Unajua kuna mambo ulipigana nayo wakati ya uko na ufunuo. Na pia ni tofauti na wakati unapigana mambo na ufunuo. Tuko na ufunuo wa neno wa Mungu. Na tutasimama firm in the word of God and declare that ya kwamba it is over and it is over in Jesus' name. Number three, don't allow self-pity to hold you back. One of the things that in a spiritual warfare inasababisha watu wakose kuona ushindi wa vita vya kiroho ni ile tunaita self-pity, habari ya kujihurumia. Look, and I want us go back to the scripture. See, vile the Bible says that ya kwamba Ezra prayed, fasted, he mourned a long time. Akaomboleza na uchungu mkubwa kwa muda mrefu. Until wakati kuhani alimkuta, akamwambia Ezra, haupaswi kukaa katika maombolezi. Haupaswi kukaa katika kulia. Amuka sasa. Jambo hilo liko kwa mikono yako na una uwezo wa kubadilisha kila kitu. And it's that time that Ezra alisimama akafukuza yale mambo ambayo yalisababisha Waisraeli wadhoofishwe na akapata ushindi. Nataka kusema hivi. Tusikae kwa self-pity, tuseme tu ni madawa inaua watu. Tuseme ya kwamba watoto wanakwisha. Ikue ni wimbo tunaimba, tukatae kuimba wimbo. Tuamini ya kwamba tutaingia kwa vita na tutaendelea kupigana vita. Kama niyo umwagikaji wa damu, tusikae tu kwa self-pity. Tuseme ya kwamba sasa sababu tumezingirwa, nitafanya namna gani na nimezingirwa. Na naweza kukupatia watu wawili ndio tuingie kuomba. Katika Biblia, kuna mtu aliitwa Zedekiah. Zedekiah katika Biblia alizingirwa. He was surrounded. Na alikuwa kwa siege. Hangeweza kutoka na hangeweza kufanya lolote. And that time, wakati wa Zedekiah na wakati wa Ahab, Israel,
the maadui walikuwa wanajua njia moja ni waue wa Israeli katika maisha ya uchungu na ya masononeko. Unaona mtoto yako anakufa na njaa, anakufa na madawa ya kulevia na huna uwezo. Unajua hiyo inauma. You see that your child is being destroyed and you don't have power against it. Eh? Na sasa shetani ndiye alikuwa anafanya wa Israeli. Unaona mtoto mdogo amekufa na kiu, amekufa na njaa, wanalia, wanakufa. Adui amekaa kule nje, achukui mshahara wake ama mkuki, anataka wakufe kifo ya uchungu na kifo ya kujuta. Mtu wanaishi na majuto na kuona watoto wao na wake zao wakikufa na hawana lolote la kufanya. And you see hata wakati king alipokutwa na mwanamke wamezingirwa katika hali hiyo, badala ya huyu king aingie kwa warfare, eh, aliingia kwa self pity, akaambia mama aliyemwambia kwamba huyu nina shida nisaidie, akasema nitakusaidia namna gani kama Mungu hajakusaidia, mimi ndio kusaidia namna gani. Lakini akauliza shida yako ni nini, akamwambia huyu mwanamke alisema tukule mtoto yangu na kesho tukule mtoto yake. Sasa tulipokula mtoto yangu, imefika kesho ameficha mtoto yake. When the king heard that, yeye akakuwa na uchungu na bitterness, akasema na Mungu aniue kama sitamua Elisha. So akaingia kwa blame. Let's not enter into blame. Wakati wa warfare, ukiingia kwa self pity badala ya kupigana vita, tunaweza ingia kwa self blame. Tunaweza laumu madaktari, tunaweza laumu serikali, tunaweza laumu wenye kuibio mifugo na wenye kuiba mifugo nao wanalaumu wenye kuiba. All those things. Tunaweza laumu madereva barabarani, tunaweza laumu barabara zetu ni ndogo. Hiyo inatokaka kwa sababu watu wameresign kwa self pity. When you are ukikuwa umezingirwa na mambo, never enter into self pity. You cannot wage war. Hawezi kupigana vita. So the king akasema, akaingia kwa self pity, akasema ni Elisha amesababisha mambo haya yaweze kutendeka. Na kesho lazima nitafute Elisha niweze kumuua. So we also praying that ya kwamba hiyo spirit kutaka kuua ule mtu unaona kama ndiye adui haitaendelea kwa taifa yetu. Si ndio? Wacha niwaambie kuhusu mifugo, wale wenye kuiba mifugo. Wanasemaga hawa wanakataza mifugo yetu kukula kwa shamba zao. Ndio tunapigana nao. Na wenye mashamba nao wanasema ng'ombe za hawa zinakuja kula mifugo yetu. Sasa that blame game limeishi kwa muda mrefu na ndio watu wanauanaga. Ukikuta kule wanauana wafugaji na wakulima wanauania hiyo. Sasa hapa na sisi pia tuko na polisi wa traffic, tunasema hao ndio wanaachilia madereva, madereva nao ndio wanakuwa careless. All those blame. Daktari, kwa nini daktari wasikubali? Kwa nini serikali isikubali? All those blame. Tukiresign in self pity tutakuwa hapo and will not find a solution. Will be like this king ambao alikuwa hapo. The same case with Zedekiah. Alipokuwa mahali hapo, aliingia kwa blame na akaona Jeremiah ndio mbaya. Mpaka wakachukua Jeremiah wanataka kuweka kwa, wanaweka kwa shimo. Badara na Jeremiah anawaambia wapendwa, sikieni vile Mungu anataka. Nao wana blame Jeremiah, ndiye ana discourage watu. Watu wanakataa kupigana vita kwa sababu Jeremiah ana discourage watu kuambia kwamba Mungu amesema waende uhamishoni. When you look those two kings, Zedekiah and Ahab, walilete mess kubwa sana because they were not ready to engage themselves in a spiritual warfare. But I thank God for Hezekiah. Hezekiah wakati alizingirwa kama hao, hakukubali kuingia kwa self pity. Hakukubali kuangalia circumstances zinasema namna gani. Hakukubali kuona adui. He didn't see the mightiness of the enemy. Lakini aliona Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye mamlaka. Na encourage watu, akawaambia kwamba our God is able. This thing ambayo tunapigana nayo ni mkono wa mwanadamu, but we have the God who created the heaven and the earth. And I encourage the church of our generation, we have a God in heaven and we can stand firm in the word of God. Na tujua kwamba Mungu wetu anatuwezesha. Don't look at the circumstance. Don't look at hizo mambo kama ni makubwa sana. I want you to see the God you serve. You have the God of heaven. Be the David of your generation. I aliangalia Goliath akamwambia, you come to me with javelin and spear, but I come to you with the name of our God. And today, the Lord will handle you to our hand, to my hands, and I will slay you, and the whole world will know there is a God in Israel. Today we are saying, these giants, we are going to slay them.
God is going to handle them in our hands, and we are going to slay them, and it will be known there is God in Kenya. Watu watajua kwamba there is a God in this nation. Simama kwa migu yako. We want to enter into prayer now. I want us to pray and break these bondages. I want you to speak to them. I want you to pray na wambie Mungu ya kwamba, expose whatever, reinforce those altars. Kile ambacho kina kaga hiyo madhabahu mkufu, Mungu aweze kukifunua, tuweze kupigana nacho. Iwe ni corruption inaiweka nguvu, iwe ni ukabira ambao unaiweka nguvu, iwe ni usherati, ni maroho ya dhambi ambao yanaweka hiyo madhabahu nguvu, tunataka kupigana nayo. Pigana na maroho ya dhambi ambao uempower hizo madhabahu za kipepo, na kusema ya kwamba haina uwezo, haina mamlaka. Tangaza ya kwamba kile ambacho kimeingia kwa church, ambacho kinaweza sababisha watu wa compromise, tunaking'oa kwa sababu tumepatia uwezo na tumepatia mamlaka. Just go before the Lord, start to uproot this spirit. Anza kung'oa maroho hayo kwa sababu una mamlaka, una uwezo. Pigana warfare na maroho hayo. Yaambia kwamba nyinyi maroho wa accident mumetuzoea, na sasa tunaingia kwa vita kupiga. For this agenda to destroy this power of accident, we come against you now. We come against you now. Whatever reinforced this altar, we are taking authority and power to uproot it now. To uproot it now. To uproot it now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Makayanda Rabapuria, Jehovah Ramasikala Yanda. Thank you for the authority that you have given us, our Father. We are uprooting the Lord accidents. We are uprooting the careless driving
Makayanda Rababoria, Jehovah Ramasikala Yanda, whatever is reigning on our Lord, kile ambacho kinatawala katika barabara zetu, tunapigana nacho, wakuu wa giza, ambao wanatawala katika barabara zetu, tunaingia kwa vita na kupigana nao, tunapigana na hiyo maroho, tunaikosesha uweza, tunaikosesha mamlaka, tunatangaza haina nguvu tena, haitatawala tena, maroho ile imezoea kupokea damu ya Wakenya, tunafunga mdomo yake sasa, makayanda rabaporia, Jehovah ramasikala yanda, kinda rabaporia shanda, we wage war Jehovah, over this spirit of our father, we take authority again as of now, we stand in the word of God, in the word of God our father, to break these long times bondages of our father, makayanda rabaporia, my God and my father, wizi huu wa mifugo na uwakuwana kiholela kiholela na watu kufurushwa kutoka makwao, baba tuwapigana, tuwasoma watoto hao katika sehemu za Baringo, katika sehemu za Pokot, katika sehemu za Rigeo Marakwet, katika kule Malsabet, katika kule ambacho ni Samburu, baba tunatangaza waweze kurudi shule sasa, tunapigana na hiyo roho ambayo imetawala maeneo hayo, ambayo imeshika watu wa maeneo hayo, ambayo imedhoofisha watu wa maeneo hayo, tunakataa kunyamaza wakati ndugu zetu wanadhoofishwa, wanagandamishwa, na tunaingia kwa vita, na tunapigana vita hizo, na tunanyamazisha hiyo maroho, tunanyamazisha utawala wa maroho hayo, tunaikosesha mamlaka, tuko kwa vita leo, kutangaza ina uwezo, tuko kwa vita leo, kutangaza ina mamlaka, na ina uwezo tena, wakutawala tena, makayanda rabapuria, Jehovah ramasikala yanda, kinda rabapuria shanda, situnaingia kwa vita sasa, situnapigana na nguvu hizi, ambazo zimetawala kwa muda mrefu, tunasema enough, is our time now, makayanda rabapuria, ukombozi lazima uingie, lazima maeneo hayo, yawekwe huru, tunaitangazia kufungulio, tunaitangazia uhuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, makayanda rabapuria, Jehovah ramasikala yanda, twaingia kwa vita, twapigana, twasukuma maroho hayo, twayang'oa kutoka kwa taifa yetu, kila pando ambazo zilipandwa kinyume na mapenzi ya Bwana, tunang'oa siku ya leo, kila pando ambazo zilipandwa zitite ugomo, tunang'oa, makayanda rabapuria, misimamo mikali tunayeyusha siku ya leo, makayanda rabapuria, Jehovah ramashikala yanda, kinda rabapuria, tunayeyusha kila misimamo ambayo ni migumu Bwana, makayanda rabapuria, tunasema tawala Bwana, tawala tena, makayanda rabapuria, tawala tena, makayanda rabapuria, Jehovah ramasikala yanda, kinda rabapuria shanda, our God and our Father, arise mighty Redeemer, we are breaking the siege of our Father, the siege of demonstration of our Father, oh God, we break it our Father, our hospital our Father, they are under siege our Father, we are breaking that siege our Father, we are breaking that siege our Father, our road our Father, they are under siege our Father, we are breaking it again, we are breaking it again, makayanda rabapuria, oh God, the county of Samburu, the county of West Pokot our Father, the county of Ergeo Marakwet our Father, the county of Baringo our God and our Father, oh God, the county of Marlale, makayanda, the county of Novistan our Father, makayanda rabapuria, to
Turukana, our God and our Father. Makayanda Rabapuria, Malsabet, Makayanda Rabapuria, Jehovah Ramasikala Yanda, Kinda Rabapuria Shanda, Makayanda Rabapuria. We are breaking the siege of our Father. We are breaking the siege of our Father. We are breaking the siege of our Father. Oh, Lamu, our God and our Father. We are breaking the siege of our Father. Makayanda Rabapuria, Jehovah Ramasikala Yanda, Watuao, wamekaa ni kama wamezingirwa, ni kama wakati wote wanaweza shambulio, ni kama wakati wote wanaweza ondoleo. Si tunaingia kwa vita leo, tumeandaa madhabahu ya vita na kupigana siku ya leo, na kunyamazisha hizo ngome ambazo zimesimama na kuzinamisha Bwana, na maroho yale yamechukua uwezo na usurutani Bwana, tunapigana nayo leo. Makayanda Rabaporia, Jehovah Ramasikala Yanda, we are tearing down our Father, the walls of our Father that have been elected by the devil, my Father. We bring them down, our Father. Tualete kutaizi chini, tuangusha kutaizi chini, tuangusha kutaizi chini. Makayanda Rabaporia, Jehovah Ramasikala Yanda, tunatangaza amani, tunatangaza amani, tunatangaza amani. Makayanda Rabaporia, katika hizo county ambako kuna msukasuko, katika kaunti hizo ambazo kuna mwagikaji wa damu, tunatangaza amani, tunatangaza amani. Katika watoto wasioenda shule, tunawapanda tena katika mashule. Tunangoa kile kimepigana na maisha yao, tunangoa kile ambacho kimepigana na hatima yao, tunangoa kile ambacho kimesimama kwa muda mrefu na kikapigana na hatima za watu hawa, na kuwafungua mahali ambapo walifungwa. Makayanda Rabaporia, asanta Baba, asanta Mola Babiguni. Arise our God, arise our God, arise our God. Makayanda Rabaporia, Jehovah Ramasikala Yanda, Kinda Rabaporia Shanda. Tuasimamisha migomo, tuasimamisha migomo. Oh my God, my God, we are breaking that siege of our Father. Our hospital, my Father, they are under the siege of our Father, but we are breaking it, our Father. Who not resign to say of pity, like King Ahab, our Father, like King Zedekiah, but we are taking, Jehovah, the initiative, our Father, like Ezra, my Father. The matter is in our hand, our Father. Oh God, we are well able, and there is still hope for Kenya. Makayanda Rabaporia, Jehovah Ramasikala Yanda, there is still hope for Kenya, there is still hope. Makayanda Rabaporia, Jehovah Ramasikala Yanda, Kinda Rabaporia Shanda. Oh, Sharababosikada, Makayanda Rabaporia, Jehovah Ramasikala Yanda, Kinda Rabaporia Shanda, Makayanda Rabaporia. Maombi ya mwisho wapendwa, tunapoenda kumalizia, nataka tuweze kuomba maombi ya mwisho tunapoenda kumalizia. Kumbuka siku ya Jumatatu last week tulianzia hapa Nakuru, na tukaomba kwa sababu ya zile brok za upande hii, the Mount Kenya brok, tukaomba kwa sababu yao. Tumeomba sababu ya zile county ambazo zinasumbuliwa na umwagikaji wa damu, na tumesimamisha hiyo vita na kuamini ya kwamba watoto watarudi shule, na hiyo uwizi wa mifugo na kila kitu katika those counties za upande hii, Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turukana, na upandile ya North Eastern, Marsabit, Lamu, tuna declare that ya kwamba na Marlale, that ya kwamba hizo nguvu zimenyamaza ambazo zinamwaga damu na kukosesha watu amani. Sa ombi ya mwisho tutaomba ni ile ambao tulianzia kuomba kwa sababu ya brok ya Mount Kenya. Tunataka kupigana na madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ukianzia hapa Nakuru kwenda upande hii yamekithiri mipaka, yametawala, yametawala. Maroho ya ushoga, maroho ya lesbian, maroho ya homosexual na maroho ya pornography yamekithiri mipaka katika shule zetu, that ya kwamba hata watoto wa standard 3, standard 4, 5 unasikia kwamba wameingia katika mambo hayo. Hatuwezi kukaa na tuangalie mambo hayo. Situpigane hiyo vita.
na tuseme ya kwamba hiyo maroho tumepatia uwezo ya kuingoa, tuingue katika mashule, tuingue katika maisha ya vijana na wasichana ambao wameshikwa, na kusema ya kwamba wawachiliwe. The Bible imetuambia kwamba there is still hope for Israelites. That's what the prophet said. There is still hope, akaambia Ezra. There is still hope, hata kama mambo imeharibika kiasi hii. There is still hope for the Israel. And the matter is in your hand. You can turn the tables. And I say for the Ezra of this generation, this matter is in our hand. We can also turn the table. Akaambia, arise and do what is necessary. We are going to do the necessary. And the necessary is to uproot those things. Nataka unwe hiyo mambo, nataka uitabirie, mdomo wako una nguvu, tabiri yaweza kunyauka. For 1 minute, as we bring the praise and worship, go before the Lord. And na uanze kuyangoa, you have that power. Ngoa madawa ya kulevia, mahali ambapo ilipandwa shule, pornography, kule imepandwa, kuwe ni primary, kuwe ni secondary, kuwe ni university. Popote ambapo shetani amepanda mambo hayo, tunataka kuingia to the root of the matter, na tunataka kuyangoa na kuyakosesha uweza. Tunaikosesha uweza sasa. Maka yanda rabaporia, Jehovah ramasika la yanda, kinda rabaporia shanda, maka yanda rabaporia, Jehovah ramasika la yanda, o sharababo sikada, maka yanda rabaporia. Our God and our Father, our children are not going to be destroyed by drugs, our Father. Tunachukua uwezo, tunachukua mamlaka, tunapigana na maroho ya madawa ya kulevia. Tunaikosesha uwezo, tunaikosesha mamlaka. Tuna declare freedom to our children, our Father. We declare freedom. Maka yanda rabaporia, Jehovah ramasika la yanda, kinda rabaporia shanda, o ramasakada, maka yanda rabaporia. Father, we declare freedom. We declare freedom, our Father. We uproot, our Father, whatever implanted by the enemy, our Father. We uprooted from the root, our Father, from the root of our nation, the root of our school. We are uprooting it, our Father, in the name of Jesus. Zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana.
Yeah.
Hello, Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Bwana makofi mazuri for the praise and worship team and that powerful session, lunch hour session, ambayo tumeweza kuwa nayo. Ningelipenda kuleta matangazo mawili kabla tutoke online. Na ni kwamba mahali hapa, tuko Nakuru Athletics Ground for 3 days, maombi ya siku tatu, na haya maombi ni ya kufunga na kuomba kama vile ambavyo Mungu atakavyo kuwezesha. Na tuko na mambo matatu ambayo tunayaombea. Number one, tunaomba for road safety, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu nimeona rais wetu akiwa mahali pale KICC akilaunch the road safety program action plan. Kwa hivyo tuko in the right direction and we bless the name of the Lord. Neno la Mungu linasema ya kwamba in Isaiah chapter 65 and verse number 24 ya kwamba kabla tuombe Mungu huwa anasikia, na wakati ambapo tunapoomba anatenda. Praise the name of the living God. We are also praying kwa sababu for divine intervention kwa sababu ya the ongoing doctor strikes. Hatungelipenda kuweza kupoteza maisha, sikuweze kuwa tuna suluhu ya kiungu katika hili jambo, in the name of Jesus. So we are also praying for that. And then finally, we are also praying for the issue
ya ile ya banditry ambayo inayoendelea, and we are praying that there is going to be divine intervention in this. Mungu wetu ni Mungu ambaye huwa anasikia maombi. Na kwa hivyo tutaendelea kuomba, na ili kwamba Mungu akaweza kuingilia kati katika jina la Yesu. You know, wakati ambapo tunapoona ya kwamba uchumi unaendelea kuinuka na nikana kwamba wataalam hawawezi kuelezea exactly what is happening, at least for those of us who are able to pray, tunajua it is divine intervention. And we shall continue to pray even for that. Kwa hivyo, tafadhali wale ambao ni wa Church Without Walls, wale ambao wako, you know, katika runinga na katika radio, na mitandao ya Apostle John Kimani William, ni kwamba tuko mahali hapa mjini Nakuru, Nakuru Athletics Grounds, na tuko katika hema tukiweza kuomba kwa ajili ya haya mambo matatu, ya kwamba Mungu wetu atazidi kuingilia kati katika jina la Yesu. Ungana pamoja nasi kwa siku hizi tatu, kuanzia siku ya leo, tumeanza leo, tunaendelea kesho. Mikutano yetu ya Morning Glory na Lunch Hours itakuwa iko mahali hapa hapa. Na kwa hivyo tunawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. In between tutaweza kuwa na sessions tofauti tofauti. Kama jinsi navyo kutegemea, karibu sana katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Situage the Church Without Walls. In the name of Jesus, kwa makofi mazuri, may God bless you. Even as you join with us, tunapoendelea.